Katika kaunti ya Nairobi kuna wachuuzi wengi, lakini kuna kundi speciali ya wachuuzi wanaoishi na ulemavu. Leo hii wamejitokeza na kulalamika kuwa kuna watu wanaotoka nchi za jirani na wanajifanya kama walemavu. Tunaomba serikali au watu warudishwe pale wametoka, ndio haki ya walemavu ipatikane Nairobi County. Ni kitu yochungu sana sana sana. Wachuuzi hawa wanaoishi na ulemavu wanasema kuwa watu hawa wanahujumu biashara zao. Je, ni kwa njia zipi? Niliongea na baadhi yao na walikuwa na haya ya kusema. Kwa majina mimi naitwa Nyaloka. Mimi ni oka wa Nairobi County. Nimelelewa na hiyo na cooking. Nilikuwa na kada Goretti Children's Home. Lakini mambo ya wale foreigners wanaombaomba hapa, tulikuwa tunaomba serikali kwamba hao watu wachukuliwe hatua. Inafika wakati hata ukienda ofisi huwezi dumiwa. Kwa sababu gani? Hao watu wako kwa ofisi wanakuweka kwa kategori ya ule bega ule ako pale kando ya barabara. Kusema kweli walemavu wote si beggars. Na hii mambo ya bega mimi mwenyewe nishawahi pigania. Kuna mama anatumia hao watu wakisunguka wakidrop kila stage. Tulikuwa tunaomba kanjo, tunaomba serikali hao watu warudishwe pale wametoka, ndio haki ya walemavu ipatikane Nairobi County. Ni kitu yochungu sana sana sana. Siku hizi wameanza tabia nyingine, wanakuwa hata na watoto. Unapata mtoto mmoja wanakodisha. Hao watoto wanatokodishwa 200. Kuna mama anatoka na analeta hao wamama. Sasa mmoja akipata mimba, huyu mtoto leo iko na date. Monday iko na huyu, Tuesday iko na huyu. Sisi unapata kusaidia walemavu Kenya imekuwa naro sana, imekuwa kidogo sana. Kwa sababu gani? Ukienda kwa ofisi wote wanafikiria tu wewe ni bega kama wale wengine. Mimi ningependa Governor Sakaja ni mtu wa kutenda na kusema. Tena nashukuru Ken Ngondi sasa ni speaker. Washikane, wanejua wale viongozi wa Nairobi kama kina plan B wako hapo. Tukae pamoja, alafu hiyo watu wanaomba watolewe kwa barabara. Wache watu wafanye kazi yao. Kule kuombaomba kwa inaadhiri aje kazi yenu ya hockey? Ya hawking inadhiri kwa sababu saa ile ameombaomba, hata mtu ule angenunua hiyo suite yako, anakili yake anafikiria tu ni wale ni huyu ni ule niliona kiomba ya City Stadium. Unajua akili za watu wote haifanani, yuaona. Okay, kwa majina naitwa Beth Sheba Chibole, ninafanya kazi ya hawking CBD na mimi nina ulemavu. Unauza nini? Ninauza sweets, mineral water, biscuits, credit, hizo. Upande wa foreigners, hawa wa mama walemavu na wa baba walemavu wenye wanaletwa kwa nchi yetu. Si ati tunawachukia, lakini kitu ambacho tunachukia ni ile mtindo wao wa kufanya kazi. Sasa kama unaona kwa city center wamejaa kila mahali. Wakati mvua inanyesha, unapata wana make sure wanatembea wana ward kwa hiyo maji, na inakuwa picha mbaya sana kwa sababu unapata kama ni mama nguo yote imeloa. Sasa hiyo ina attract sympathy. Sasa watu wakiwaona hivyo, wakikuja kuona sisi wa Kenya, mtu akipatana na wewe ni mlemavu, kitu ya kwanza anaona ni wewe ni mtu wa kuombaomba, kwa sababu hao ndio wako wengi. Sasa hata ni vile tu hawa wako hapa sasa hii, kama kungekuwa na security ungeona wawili watatu. Naona wamejaa. Sasa tulifuatilia, kuna wakati mimi personally nilifuatilia hiyo issue. Nikaambiwa, sitasema nilifuatilia wapi, but nikaambiwa watu wenye wako na last option ya hawa watu ni UN. Kwa sababu UN ndio wana deal na foreigners. Sasa nikashindwa. Kwani UN wanafurahia wakati hawa foreigners wanakuja wanatuharibia jina? Kwa sababu watu wakiwaona wakiomba wanatuweka pamoja kwamba walemavu wote ni wa kuombaomba. Aya, story ya chai. Mimi nimeenda hoteli na kikombe, nataka kununua chai. Mteja ametoka kwa hoteli kuniona kwa sababu ni mimi nimelemaa, akafikiri kikombe changu ni cha kuomba pesa. Akachukua 10 bob akaweka pale. Nikajamu. Nilifanya
nilijam kwa sababu niliona amenidharau. Mimi mwenyewe situmii ten bob kwa day kwa hata kwa breakfast. Hata ile breakfast nilikuwa naenda kubai haikuwa ina cost 10 shillings. Sasa kama alikuwa anataka kunisaidia, mbona anipatie shilingi 10? Kama anataka kunisaidia, anipatie 1000 ndio at least nikule ka breakfast kazuri, kalanji kazuri. Sasa mimi ningependa county government. Mimi najua county government ikitaka kuondoa hawa watu wa kuombaomba huku itaweza. Lakini ni vile hawana hiyo wili ya kuwaondoa. Kwa sababu kuna watu among the county government hao wenye wameajiriwa huko, wenye wanafaidika na hawa watu. Kwa sababu at the end of the day lazima kuwe pali hawa watu wanaenda wanahongana ndio warudi. Kwa nini nasema hivyo? Wakati kanjo inakuja kutuondoa kwamba tunauza, wanaacha huyo mbaba amekaa hapo na gunia na beg, na wewe mwenye unafanya kazi wanamwaga kazi yako na wanakuambia uto. Wewe kama mwanadamu unazafili aje? Si utajua ule tayari ashaongana na wewe hujaongana. Na kwa sababu hii Kenya hongo ndio imekuwa mtindo. Kenya usipoongana uwezi faulu kwa chochote, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni nini, lazima uhongane ndio ufaulu. Sasa sisi tunafeel, in fact wao wanatuweka roho mbaya, tunafeel wale wamekuja kutuharibia kwa sababu wao wanahongana na sisi hatuhongani. Hao walemavu wanafikaje kwenye CBD? Ni kuletwa wanaletwa? Wanaletwa. Kufuatilia kidogo niliona ni ka network. Kwa sababu 5 kamili unapata wamejaa kwa stage. Wanachukuliwa na troli na wengi wao si ati hawawezi tembea. Wengi wao wanaweza tembea. Lakini kwa sababu wanataka kuattract hiyo attention na kuhurumiwa, wana make sure wanatamba. Sasa wengi wanatoka. Kuna siku nimepanda gari kutoka Kariobangi. Tukapanda na mwingine tu anatembea vizuri. Wakati tu tulishuka town OTC, akaanza kutambaa. Nikashindwa, si huyu tumepanda na yeye na nimeona ametembea vizuri akiingia kwa gari. Sasa ni hawa wamekuja ajira, unaona? Na wamekuja ajira kutuharibia sisi. Kwa sababu kama sisi hatuwezi ruhusiwa kwa country nyingine kwenda kugombaomba, kwa nini hao waruhusiwe kwa hii country? Na kuna few people ambao wanafaidika. Na hii kitu inatoka juu. Kwa polisi kuna mtu anafaidika, kwa county government kuna mtu anafaidika, paka hapa chini kwa network ya chini kuna mtu anafaidika. Sababu kuna wenye huo wanapita anamwambia leta kitu ama nikuitie kanjo, akimpatia anaenda hivyo, unaona? Sasa sisi tunataka kwanza serikali kuu na serikali ya county iangalie maslahi ya walemavu. Walemavu wana uwezo na wana potential ya kufanya nini, ya kuongeza hata kugroisha uchumi ya hii nchi. Lakini kwa sababu county government na national government walitudharau, wakaona sisi ni watu too useless. Sasa hawananga haja na sisi. We angalia kwa cabinet, ni mlemavu mgani Ruto amemweka? Hakuna. Kwa sababu anajua walemavu wote kazi yao tu ni kuombaomba. Kazi yao tu ni maasira. Asira zinakujanga kwa sababu huwa wanatudhalilisha. Lakini wakitupenda, watukubalishe, tuko na vitu mingi tunazafanya ya kujenga inji. Na ninajua, kama Ruto atasikia as the president, aangalie maslahi ya walemavu. Sakaja asikie wa Nairobi, sitaongea kaunti zingine, but mimi nasema kaunti ya Nairobi. Mambo ati ya watu wa miguu kufanya kazi sisi tukifukuzwa, hiyo ya kwanza achane nayo. Namba tu, anatufukuza tuende wapi? Achane na walemavu, tukae tufanye kazi, unless kama ako na option nyingine atupatie. Kama hana, aache tufanye kazi, tulewe familia yetu. Toka Nairobi, jina langu ni Ronald Sang.